unaweza niletea bibi wa pili kwa nyumba aje? Niko na mimba shwari. Niko na mimba shwari na sisi toa. Mimba nini nitoa? Mimba utatoa. Sasa simuone. Nakwambia utakanyaga hicho. Mama Junior, mimi naweza taka usikize, tuongee hii maneno. David, sikiza. David. Hi my good people. Kama kawaida nimejaribu kutuliza Mama Junior hapa nikasema tuongee kwa sababu maneno ambayo ya watu wawili ambao wanapendana nasikianga huyu inatatuliwa na kuongea. Nami nikiangalia guys nimeingia kwa hii familia ndio niweze kuwasikizanisha. Kuna mtu amekosea ila tu ni mambo tu ya maisha. Mimi nipo tuongee Mama Junior. Tusikizane. Mimi hapana njuu. Mimi hebu niambie kama ni wewe mtu akuje na mwanamke kwa nyumba akwambie kuja tusikizane. Sasa ndiye anataka tusikizane, mbona huko anataka tusikizane kitambo? Ananiweka hapa hivi mimi ni kama mendi yake. Ni mchungie watoto, ni mchungie mali yake. Alafu nesti ananiletea mwanamke kwa nyumba. Mwanamke anakuja, niko na mbali. Hii ni mbe wa nani? Kwanza hebu kione kikimstana. Hebu kione. Mama Junior naomba unie. Kunikujipondoa mimi sinjipondoangi. Naomba unie. Ati niyo kujibondoa amenjibondoa. Ni kweli mimi sikuwa nimekuambia, lakini wewe ndio ulifanya hii maneno yote ikue Mama Junior. Wewe nielezea saa hizi mimi unanielezea msikuza mwisho afuta kuweka msichana mimba hapa. Lakini wewe ndio ulifanya nifanye hii maneno yote. Mtu utalipia school fees ama hiyo ni kitoto kitazaliwa ndio utaninia hapa utalipia school fees. Mimi najua bonus yako sitoi. Mimi hapa ati babe, bibi wa nani? Hebu chunga sana wewe msichana wewe. Hebu chunga sana wewe nimekuambia uchunge sana. Huyu ni bwana yangu na utatoka hapa wewe. Nimekuambia hivyo. Mama Junior naomba usitulie tafadhali. Situlii Baba Junior, mimi umenifinya nimekuwa mwanamke sijui anjiele. Unaenda unawaipa ya wanawake mafuta kwa wanajipaka mpaka lipstick kwa mdomo. Mbona mimi univai? Mbona mimi univai mimi? Kubaya mara mingi lakini wewe niliona sasa. Nini uliona kwake yenye sina? Mama Junior, tulia. Niliona mimi kidogo kidogo. Mimi hapana, mimi nimekataa. Na huyo mwanamke akai hapa. Na niko na boli ya sana. Nikwambie msichana nikwambie wewe ujichunge sana wewe. Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu. Nimekwambia utajua hapa ni kwangu umenipata. Na hivyo umekuja ndivyo utatoka. Unanipenda huko. Hati amekupenda. Hata vyenye ulipendwa ndivyo nilipendwa nikiwa past wife. Hakuniambia. Hati yako kuambia. Sasa umejua hivyo umejua ndivyo utatoka. Umesikiza? Unisikize vizuri sana. Hivyo umekuja ndivyo utatoka. Mama Junior. Umependwa zaidi mimi nilipendwa kitambo. Mama Junior tafadhali. Naomba mimi nataka tusikie. Hapana Baba Junior. Kwanza wewe umeniumiza kabisa mimi. Hapana. Ni kweli lakini wacha hivi tutatue kwetu. Siwezi kubali. Mimi siwezi kubali baba. Baba Junior. Ati mbe wa nani? Ameniambia. Hebu ana kiki mwanamke vyenye kiko. Hii ni nini yako nayo yenye sina nibe nimekuuliza hivyo. Umeona nini? Ni nyingi gani hizo? Hebu tusii sitoe nisione. Mama Junior tafadhali. Hapo na nini? Hebu nieleze uniulia nini kwake? Mama Junior. Uliona nini? Naomba tulie ikido ikuwe rahisi tafadhali. Baba Junior unanileta kimwanamke na bagi. Kinakuja kwangu. Kwangu. Hapa sitoki Baba Junior. Mimi ulinioa ukanileta hii nyumba. Uniletee mwanamke mwingine. Hapa sitoki. Nimekwambia hapa sitoki. Hapa ni kwangu na nimekaa. Hata ikido ndugu yangu. Siwezi. Baba Junior mnatatua nini siku za mwisho after kuniletea mwanamke kwa nyumba mimi? Hata najifungua kwa miezi 7. Sasa. Guys. Mama Junior mimi siwezi kubali. Ikiki mwanamke kwanza kitoke kwangu. Mama Junior. Nimekuambia siwezi. Mama Junior tafadhali naomba siwezi. Mimi siwezi. Sinye David sasa unaona ile mavidi. Ngoja machungu imuishe kwa kitu. Nataka ni. Lakini unaona ile kitu sasa umeniacha. Nikwambia huko umeniambia na venye tumekaa nawe muda aki. Huko umeniambia. Huko umeniambia. Fanya hivi. Kuwa na respect. Usisike bwana bwana ya wenyewe ya bibi yake wa kwanza. Mimi hapo ameniambia ati yako na bibi. Sawa, ndio nataka tuongee. Mwanamke. We are so. Mbe ya saa ngapi? Mbe ya saa ngapi wa mwanamke? Tauna akili. Nimekwambia una akili wewe. Kufuata mwanamume wa wenyewe wewe.
Mama Junior, mimi ni kwa nimeona tu hakuna anza. Nikae kama nyinyi ya mjua nikaona tu ni the senior devi. Juu tusikanisha hii maneno kwa rais. Haki mimi ungeniambia mapema sikwa nimejua haki. Haki venye nilikuwa nimekupenda mpaka Mama Junior. Mama Junior. Mimi siwezi kubali. Pia Mama Junior. Mimi ndio nasema nipoa tu. Mama Junior, mbona unanifanyia hivyo? Mbona unanifanyia hivyo kweli serious? Naomba tu tulie. Siwezi tulia kulingana na vyenye umenifanyia, hata ili ungeniambia mapema uko na mwanamke mwingine. Naomba tu tafadhali utulie. Ungeniambia mapema. Mimi ndio nasema Mama Junior, nipo tuongee hii maneno tujue shida inakujia wapi na vyenye utaweza kuitatua. Si ndio? Ni kweli. Kwa sababu tukipigana haitasaidia. Kupigana sio solution. Tukilia haitasaidia. So the best thing Mama Junior ni tusituongee, bwana yako aongee. Niko na makosa pia, huyu aongee. Na kama kuna mtu akona makosa, we apologize to each other na mwanamke. Tunaongea tusikizane na nani? Na huyu mwanamke huyu. Ngoja atuambie ni kwa nini amedecide hivyo. Shika simu, tuambie ni kwa nini umedecide hivyo. Sasa bibi yako, umwambie venye umempangia, umepanga maisha yake ikiaje. Kwa sababu kama umeamua kuleta mwanamke mwingine, ile kitu inamsinya. Sasa sini ya Devi. Naangalia naona. Chunga sana wewe. Sinia Devi kenye imevanya mimi nilete hawa watu wawili pamoja. Sinia Devi kenye imevanya nilete hawa watu wawili pamoja. Nikuwa nimeona hakuna haja mimi nikae kama niko kwa giza. Na niliona kipindi yako nikaona ni mzuri nasikanisha watu na huyu alinikosea mimi nikitoka wapi? Alikukosea nini? Acha tuongee hii. Alinikosea juu. Alinikosea juu. Niliona simu yake message za wanaume. Unaona? Unaona Sinia Devi? Niona simu zake za message za wanaume. Mimi nikitoka hapa nikienda Nakuru, okay. Nikiona hakuna haja nikae peke yangu nasikizana. Hatuko tunasikizana vile. Ni kweli akitoka huko amko mnasikizana Mama Junior. Hapo anaongea uongo. Jo alitoka hapa akaniambia anaenda job. Ninyi aliniambia anaenda job before kwenda job ayewe irundi. Nikikuongea tunaongeanga tu na simu. After hapo kukuja anakuja na mwanamke kwa nyumba hata aniambia anakuja. Anipata tu na mwanamke na mambagi. Hiki kimwanamke mnaona hapa. Kimwanamke hata kina ndafu kukifuata bwana za wenyewe. Uliona huyu bwana wangu huyu dunia yote huyu ndio uliona ndio unafuata. Huku muuliza kama ako na bibi ati kushare. Eh, afadhali wewe nakwambia hapa ukai. Hapa ni kwangu. Hapa ukai. Mama Junior. Okay, na wewe natakuuliza swali moja. Mlijuana aje na huyu? Huyu nilijuana na yeye nini kitambo sana. Tukao tuna date hivyo tuna date. Eh, naongea ukweli. Huyu akona miaka ngapi tangu aende na wewe Nakuru? Akona kama 10. Sio niambiwa uko na miaka 2 mzee tangu utoke huko uende Nakuru. Niko na miaka 2 karibu uona nizo zimi miaka 10 hivyo. Miaka 10. Jualiacha njuni akakuwa kadutuka ndogo mpaka sasa hivi mtu anaenda class 5. Anakujanga. Akujangi ni kuongea tu na simu. Akujangi. Alafu sasa yakikuja ananiambia ananiletea mwanamke kwa nyumba. Akujangi. Ni Baba Junior nini unanifanyia? Anakaa akiniambia embe nitakuja, embe nitakuja. Si niendelee kufanya kitu kwa rais ndugu. Ananiuliza ni shida ni nini bora analipa school fees? Ni bora rent na lakini babe tuko tumependana. Kijafika teni kubia. Kwa sababu nimekaa naye 8 years. Nakuru hapa. 8 years. Nimejua ni bwanangu kwa sababu anaenda mahali ati analala, alikuwa anakuja kila siku. Hata kama ni ungejua kama ameoa. Alikuwa amekuamilia. Aliniambia ana wife. Alikuwa anakuamilia ana wife. Sasa kama ni ungefanya aje? Si mimi nilikuwa nimedhani nimeangukia. Sasa nikuulize madam, unaitwa nani? Siwezi kubali. Acha nikuulize swali moja. Haiwezi. Mimi sioni haja ya kukaa kwa bomu mbaya. Si umejua sasa kuna wewe. Nimejua lakini sasa hakukua ameniambia hata mimi sitoki. Sitoki. Hapa utatoka. Sitoki. Utatoka hapa ni kwangu eh. Nimekuambia Baba Junior. Ngoja tuongee. Acha kuongea. Uamue kama ni yeye ama ni mimi. No, hapa sitoki. Hapa ni kwangu. Ya simu ngoje tu ile. Ni umenipata? Si ni wewe umenipata wewe mwanamke? Ujua wewe ndio umenipata. Ati si hapa kwangu. Nimekuambia hivyo wewe. Hebu muone. Sikiza, mimi ndio nasema hivi. Ndio nasema hivi. Msichana. Sasa wasichana ni kama hawa. Mama Junior. Hujazaa bado. Ati hujazaa? Utazaa wewe. Ati hujazaa?
Mwana mimba miezi saba. Kama anaweza kukauka wewe. Sasa na wale ambao kitu tunaonekana tuone venye tutasuvu hiki tutakuwa. Si kama wewe. Mama June acha nikwambie kitu mmeleta nyumbani. Nimempeleka mpaka nyumbani kwa wazazi. Hata mimi kwetu alienda. Leo ndiye alikuwa ananileta surprise. Hata kwetu alienda. Acha hivyo kwenu kumeendwa njuzi. Hii surprise ndio alikuwa ananileta huku. Surprise ndio yuko na bibi. Na utatoka na uniache kwangu na huyu ni bwana wangu. Eh be, baba June, haki ukitoka hapa na huyu mwanamke. Ati? Ati nini? Hakuna cha hiyo. Baba Masi. Hakuna cha Iyo, siwezi kubali. Ati baba Masi. Baba Masi ni kusema nini? Mama Junior, mama Junior tulia. Baba Junior umeamua aje? Umeamua aje baba Junior? Umeamua tu ni wasikanisha nyi wawili. Kupe na chini ya Devi. Aogerei kitu tafadhali. Juhu ikuwe raisi. Juhu hakuna aja nikae Nakuru. Na kuvicha venye nakaa. Mbona wewe ulikuwa unanidanganya unaenda job? Tufanya after kitu. Kuenda job hiyo time yote, sawa zijakata. Rent unalipa. Tufanye kitu rahisi. Nyumba huwa analipa. Nyumba huwa analipa. Ananiambia mbe bado niko busy kwa njoo au sipati time ya kukuja. After kukuja sasa ndio yeye ananiletea huyu mwanamke. Tufanye kitu rahisi. Kuongea tu na simu, kuongea tu na simu. Kumbe amekuamilia kwa hichi kimwanamke hichi. Sinia TV. Sinia TV. Unatakwambia. Yenye ilifanya ndio. Hata huyu umeletewa hapa ukamjua. Kumbuka kuna wengine huko nje wanateseka. Sikiza, kuna wengine wana cheat outside your family. So inafaa uaccept. Usikie sasa atuambie yeye ameamua aje akupe vitu zako ama akujengee kwako. Nitoke kwangu, siwezi. Ni akupe akubali mke ndiye atatoka wewe kwanza kimwanamke. Unajua mimi acha niwaambie. Kuna kitu nitawaambia. Kuna kitu nitawaambia. Tutaona wewe. Mama Junior. Wewe unijui ama na mimi. Sikuizi. Umekuja ukanipata. Kuna kitu rahisi sana. Sikiza ngoja. Baba Junior, kuna kitu nitakwambia Mama Junior. Kuna watu wanakaa. Kuna mzee ameoa mabibi wawili na wanakaa happy life. Wanakaa na amani. So mimi nikiangalia saa hii, hata nyinyi mnaweza kaa na amani. Eh? Tusiuane tu juu. Bibi si mzigo mzee. Si mzigo. Na hatuwezi huwa mwanamke mwingine juu samu. Samu. Na hata ukiangalia kwa Bible, King Solomon, si unadaka kanisa? Hey. Alikuwa na wanawake wangapi? Ndio maana nimeamua kuwa. Lakini bado alibresiwa na Mungu. King David pia alikuwa hivyo. So mimi nikiangalia hapa sioni the big issue. This is your wife. Kitu mnafaa muonge. Sasa uambie ni kweli mimi nawapenda nyinyi wote. Uambie my first wife nimekuweka hapa. My second wife nitakupeleka kwa fulani. Ndio maana. Hiyo hapa wife unakuwa ukijua wakati huo hajakuja kutoka kazini, unajua mimi yako kwa bibi naba. Na ndio maana si ya DV. Hata naona umefanya vizuri Mama Julie. Understand this. Najua ni uchungu. But guys, this is good. Mimi amwezi niambia nileto kimwanamke kwangu. Hiyo miaka yote mwanaume anakaa nikifikiria yuko job anatafuta pesa. Ndio unajaribu kuongea. Tujaribu tuweke mimi nataka tuweke hii mambo kwa meza. Tuseme ni kweli maji kimwagika hayawezi. Sasa mimi nimekuelezea vizuri. Mtoto ndiye huyu anaku. Hatuwezi sema atolewe. Kwa sababu ni kiumbe. Kusa atazana atajua mahali atapeleka. No si hapa. Si hapa. Hapa ni kwangu kaa ukijua hivyo nimekuambia hivyo. Hapa ukai. Acha tuseme kwangu ukai. Sikiza. Mimi nimekuwa kaa ukijua hivyo. Lawyer to test. Hai. Mimi nimekuwa nikifanya lawyer to test. Si wada gani? Eh? Unafanya lawyer to test. Ukienda kuangalia simu unapata kube kuna wanawake wengine ama wanaume wengine. Unapata huyo mtu hata amefaint juu ni kitu hakuwa na expect. Unataka ukijipanga ukifikiria. So, naelewa machugu ya Mama Junior lakini kitu nataka tukuombe Mama Junior just understand. Kama hakuna pahali hata interfere na your life, Senior DV. Sikiza, kama hakuna pahali hata interfere na amani yako. Kama utakuwa ukipata rent venye ulikuwa unapata, kama shopping utakuwa ukipata venye ulikuwa unapata, mimi sioni ya big deal. Na kama mzee kama mimi hata naona umefanya heshima. Si chakula ilinileta hapa kwake. Mimi nimesema si chakula ilinileta kwake. Ati anavaa ifundi analipa rent. Hiyo ndio ilinitoa kwetu. Hiyo ndio ilinitoa mamangu na baba yangu. Nampenda, nampenda sana. Hata mimi nampenda. Sasa wewe umenipata, wewe ndio utaenda wewe. So kitu tutafanya. Wewe ndio utaenda nimekuambia wewe. Sikiza, sikiza. Kitu tutafanya. Mnanielewa? Baba Junior pana. Kitu tutafanya ni Baba Junior mumwambie. Sasa juu umeleta huyu mwanamke. Ile kitu unanipea. Utakwambia hapana Baba Junior. Yeye atufanye hivi kitu kiturahisi. Kenye rifanya. Baba Junior acha nikwambie. Yes. Kuna kitu inaitango. Kusikiza. Ni na kuongea ni kweli. Mimi nataka tusikize. Shida yako kukua na bibi na batu ni nini? Tuambie.
ndio uweze kumjibu Yenyiri. Na wewe utuambie kwa nini sasa inafika pahali unataka kuolewa huko kwa pili na umepata kuna boma ingine pia utujibu. Kwanza tuanze na wewe, ni kwa nini unaamua kuolewa kwa hii boma na unaona kuna bibi number 1? Mimi nimempenda kwa sababu aku ameniambia ati kama kuna bibi mwingine na tumekaa naye 8 years. Nitafanya aje hata kama ni wewe ni msichana wako ungejichukua aje? Na sasa niko na ball na bado tutaishi na yeye na sitoki huku. Nyinyi ni wale wanawake mnachukua wanaume wao wenyewe. Nimekuambia hivyo. Mama Junior. Mama Junior. Ah, ni wale wanachukua mabwana za wenyewe. Yapa zitoki. Utoki. Utoki kwa nani wewe? Wewe utoki kwa nani? Utatoka. Nimekuambia utatoka. Hapa utatoka. Mama Junior. Ati? Mama Junior. Ati mimi niambie sasa utatoka. Mama Junior, usilete. Nimesema Baba Junior hapa atatoka. Atatoka Baba Junior. Mimi siwezi kubali. Sikia tafadhali kile kinacho. Tuko tunaelekea kwa sasa. Mama atatoka mimi amenipata hapa. Unataka niende wapi? Na tuwezi kaa hapa wanawake wawili. Mimi naona tuonge. Ndio mambo ikuwe rahisi. Siwezi. Ndio tunaongea na Mama Junior. Kikala kitu tunagobana hakuna tutasolve. Hapana. Mimi unajua acha nikwambie Mama Junior. Mimi nikiangalia hai, hata watu wengi pale wanaweza kuwa witness. Watu wengi wanaenda unapata mtu mwanamke kitu pole. Acha nikupee kisa fulani. Kuna mwanamke alinitafuta, unaenda unapata mtu yako si mimi. Unapata kumfanyia. Mimi utanifanyia eh? Tumalizie hii kitu pole. So mimi nikiangalia, leta stop. Sinilete. Kisichana wewe hata sinione. Unashika nani? Fuatilia hapo na sinilete. Tumalizie hii kitu. Sinia David bwana. Mwambie Baba David huyu mwanamke hawezi, siwezi. Hawezi kugani. Hebu mchukue uende na yeye sasa. Nitaenda na yeye. Sichukue nilikuwa. Ni vile nimekuletea. Mimi hapa. Nimekwambia ukae hapo. Mama Junior. Nimekwambia ukae hapa ama tumalizane wewe. Mama Junior tafadhali tulia. Si tulia Baba Junior. Ambo tulia. Mimi unaniambia wewe na nimezia mzee. Kiki stana. Sasa kwa nini mpigane sasa? Unapigana kwa nini? Sitoki nzima lazima tutashinda. Unajua sasa mbona ama nani useme unatakaje mzee? Si useme vile unaamua. Kwa sababu umeleta mambo yote. Ni kweli lakini wacha tu ingie. Sikiza, tulieni. Usilete fujo tafadhali. Keti, Mama Junia, si ukae venye ulikuwa umeketi. Keti venye ulikuwa umeketi. Mama Junia, kaa pale tafadhali. Keti venye Mama Junia. Mama Junia. Mama Junia naenda. Hapa. So unataka tu sanitize your wife. Sanitize simu zote. Alafu ukisanitize. Tuone kama utapata solution. Kenye nilifanya nichukue simu nichukua tipo kupenda. So unachukua juu yao kufanya mambo. Huyu ndiye alifanya nimchukue. Toa mkono. Toka hapa. Miss, usiniulize. Usiniulize. Hapa utatoka. Ukai. Nakwambia sitoki. Nakwambia mwanamke uniwezi niko kwangu. Sitoki. Mbe. Sitoki, mbe. Sitoki. Njia demi mbona hii watu wataniua bwana. Okay, sasa mbona mnafanya hivi sio? Mnafanya hivi kwa nini? Wah. Hafa si. Nakwambia mbe hufuati. Hafa si. Tuongee hii maneno kisomo. Nimekwambia sit down. Keti vizuri kama uko kwako. Mama Junior, tulia, tulia venye nasema. Keti hapa. Tuongee pale. Sikizani. Nimeketi. Kuja hapa mbe. So mimi nasemaje kama hebu tuambie unafanya nini wewe usinilete sikio unamweka yakere sikiza venye nasema unajua penye ni kwa sasa ati hata tuzidi hapa tukipigana we are so busy tupata solution ya suvi kiki mwanamke kinafanya nini nimekwambia unafanya nini nimekwambia sitoki hapa utatoka sitoki utatoka kwangu wewe umenileta ndiye atanitoa ati atakutoa sinia devi utatoka peke yako wewe kenye ilifanya ni kitu huyu situangalie tu kwa simu hiki tuishe tafadhali tu kitu kidogo rahisi utatoka mwanamke mali ati wendi mali ama ni kwako siendi si umenipata nimekupata hivyo umekuja na rumba giro yako ndivyo utabeba nimeleta urundishe senzi wako mali umetoa na bado eh bebe mwambie Hati bebu, bebu, unamwambia nini? Wacha tu tuongee kitu rahisi. Mwambie nisikie mkiwa nasikiza. Mama Junior, hakuna haja tupigane. Hakuna haja tuwani manguo. Juhi ni kitu rahisi sana. Kenye ilifanya niende na kuru nitafute huyu. Lakini sitoki. Tuangalie tu kwa simu. Juhi ni kitu rahisi sana. Na juhi ni kitu rahisi sana. Juhi ni kitu rahisi sana. Juhi ni kitu rahisi sana. Tuangalie manuwe tuangalie. Sae nitaenda wapi niko na mimba. Nitaenda wapi? Siezi enda mahali.
Uni mzalia tukae na yeye. So wewe ulienda kuchukua side chick juu ya wife. Yeye ndiye alifanya nile nichukue ndugu yangu. Atakukosea na nini? Alinikosea juu. Nikienda kwa simu yake napata message. Sasa si uko nifamia ulicheji basi kama ni msichana aende. Siwezi. Juu nasema shida ni kupata sijui message kwa simu. Kuna message mbaya kweli hapo? Hakuna message mbaya hapa. Zake naangalia anga zanga. Nipeane yako na upeane yako. Angalie ndio sasa akiambia huyu aende. Aihi. Ama itakuwa. Acha maneno mengi. Yake huko alikuwa ni nani alikuwa anaangalia hizo message zake? Ni penye tulikuwa. Hai. Please, acha ni tuongee maneno dikwe. Tuongee maneno ikuwe rahisi. Jinsi mnafanya ikuwe ngumu, tunapigana na hakuna kitu tunapata kwa kupigana hiyo kitu. Sio nadhi hia. Nakwambia huyo mwanamke hawezi kaa hapa baba Junior. Ati ati bibi wawili mimi. Okay. So hata kaa hapa sanitize simu. Utamtaka hizo za wote ni wangu. Hawezi kaa. Kitu ya kwanza. Mbona unasema simu yake? Sasa tutafanya aje zini? Wewe nimekuleta hapa juna unazikanisha watu ndugu yangu. Sawa, ngoja basi. Hebu nipe simu. Umesema uko na mimba. Acha tukonfirm kama hiyo mimba ni yako. Nipe hata wewe simu yako tuone kama kweli. Simu yangu hakuna, sikupei simu. Sawa, simu yako ulikuwa umenipea. Nimekupatia. Nimpe simu kwa nini? Hizi ni vitu gani wananiletea hapa alafu waanze kuangalia simu yangu messages zangu? Miaka 8 utapeleka huko. Squeeze unapata ni kubaya. Unapata maybe una anakudanganya mimba ni yako na simu yako. Yeah, tulienda babe DNA. DNA mimba haiwezi kupimwa, acha kutudanganya. Tupatie. Hakuna mimba. Mimba gani? Nisie basi simu. Hiyo mimba nitaigonga itoke saa hii tuione. Nisie simu basi kama unataka kuangalia simu. Kenya umebeba, kwani umebeba nini? Kenya umebeba, umebeba nini wewe? Sipeana simu yako, nipeane simu yangu. Simu yangu sipeani simu. Sasa si leo ilifanya sasa ndugu. Simu yangu unaitaka ya nini? Leo ndio mnataka simu? Hizo siku zingine bwana ukua unaniitisha simu baba Junior. Nenda nipatane na huyu. Hapana. Tu sasa hiyo simu ma message zile kupanga mingi. I love you baby. Sasa I love you baby na sijamwandikia hiyo message gani tena? Yako nimeangalia umeandikiwa I love you baby ni wangapi? Yangu hata nikupea inanga password. Sipokuwa mimi nienda nikaona hakuna cha kurandaranda kwa hiyo kuje. Hapo uliona kurandaranda ndivyo si simu imejaa ma message. Uliamua haje? Uliamua juu ya nini? Nimechoka. Hati message, ni message ulikuwa umepata kwa simu yangu. Ndio uanze ukatafuta hiki kisichana. Eh, kimimba, mimba. Umebeba nini? Umebeba mayai gani hiyo? Hapo kione. Sindio babe? Mama Juni. Hata. Sasa mama Juni. Usijaribu. Usifikiri ulikuwa umeangukia mwanaume. Sawa basi. Hati unakaa. Acha tuone. Tupate kama huyu mimba ni yako. Kama ni yako. Na kama tupate kama ako na mimba. Si ni kweli? Ni kweli. Hakuna mimba. Sasa si utusaidie. Mimba ya wapi? Atakanyenga na hizo mimba zake huko nje. So simu utatupatia. Simu yangu hakuna simu. Leo pana ndio anakuja kunitisa simu. Hizo siku zingine alikuwa ananikuja kunielezea yako na hiki kisichana. Ama simu ndio anakuja kuangalia simu yangu. Simu yangu simpei nayo, hiyo sipeani. Nyinyi wote ni wangu. Ndio maana nimekuja na wewe. Ati watu wako. Hiki kisichana nimekiambia kitoke kwangu. Sawa, kienda wapi? Mlango ni hiyo. Sawa, chini kati cheti basi. Mlango ni ile, si geti. Kama utapeana simu ni sawa. Sipeani simu. Kama utapeana simu ni sawa. Simu yangu hapana. Na hiki kisichana hapa kikai. So, ngoja tuangalie kama mimba ni yako. Sawa. Kama ni yako sasa ni wewe ujue venye mtaongea na wife yako na bibi namba 2. Msikizane. Sio ni mambo yenu, msikizane. Hawa watu watangarua bwana. Hii muongee msikizane. Usaa mimi nitafanya hizi ni ndevu ingine kitu bwana. Mimi nitaigiria aje. Mimi wacha nikonfirm kama mimba ni yako. Kama ni yako sina shida. Sasa tuangalie mama Junior anajua kisha ataenda kusema. Ngoja tuangalie kama hii mimba yake. Tuangalie kujua. Eh. Sawa.